Wewe Bitoke. Ebi. Kulikuwa umelala hapa nje alfajiri yote? Fresh tu. Fresh vipi yani? Mlango umeuacha wazi. Vitu ndani, kuna sehemu za kulala kibao kitandani kila sehemu. Unalalaje hapa nje sasa? Majambazi wakija wakaiba. Sasa dada, mbona wameisha kuja? Tena walitaka kuiba kakiti. Mimi nikaambia ibeni na kitanda mkalalie. Unasemaje? Majambazi Fresh.